Kawan, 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 kawan. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, hii ni The Eagle Empire TV. Tunakaribisha moja kwenye kipindi chetu cha Gahawani. Nadhani tulikuwa nanyi katika kipindi kilichopita kujadili mambo mtambuka. Leo tena tuna mada yetu nzuri kabisa mwanana, ambayo inakwenda kujadili madhara yatokanayo na matumizi ya mitandao ya kijamii au social media platforms na jinsi zinavyoweza kutuaffect katika shughuli za kila siku. Hapa tupo na Doctorio Kipozeo na tuko na MC Fani. Mimi naitwa Jem. Naam. Tutakuwa na draft na michezo mbalimbali tutajadili hapa na pale. Tutapata muktadha chanya na hasi, lakini lengo ni kuleta tija na uelewa, lakini pia kuwaletea burudani halisi ya Kitanzania. Nisingependa sana kutumia muda wako ndugu mtazamaji, na napenda tu sasa uelewe kwamba social media ina impact gani katika matumizi au life ya kila Mtanzania kwa kila siku. Unaweza ukatumia mtandao kuzalisha, lakini pia unaweza ukatumia mtandao kuharibu au kujirudisha nyuma wewe mwenyewe katika maisha yako ya kila siku. Mitandao ya kijamii inapotumika katika mifumo sahihi inaweza kutuletea faida kubwa katika biashara zetu, inaweza kuact kama sababu ya ajira, lakini pia inaweza ikaongeza ufanisi kwa kuleta elimu kwa jamii. Ningependa sana pia tujadili kwamba pia mitandao inapotumika vibaya, kwanza inaharibu mmonyoko wa maadili, inaleta mmonyoko wa maadili hasa kwa rika la watu ambao wana umri chini ya 18, kwa sababu sasa hivi social media kumekuwa kuna fraud nyingi. Lakini zaidi na hapo, ningependa pia tutambue kwamba hii social media ni vitu ambavyo vipo kisheria, na ndio maana vinaruhusiwa kutumika, kwa sababu ninafanya nirejee katika namna ya kutumia mitandao hii katika sheria ile ya the Electronics and Postal Communication Act, sheria ya mwaka 2010 na maboresho yake ya mwaka 2022, ambapo kirejea kwenye ibara ya 4 ya sheria hiyo ya Electronic and Postal Communication Act mpaka ya 6 inazungumzia kuhusu licensing, kwamba lazima unapotaibu kutumia hii mitandao pia kuwe na uhalali ambao unapata kupitia kwenye license procedure, ibara ya 4 mpaka ya 6. Lakini pia hata hizi vyombo vya habari na vipo chini ya sheria kwa mujibu wa sheria ya Media Services Act ya mwaka 2016 iliyofanywa maboresho katika mwaka 2023, na sasa hata 24 imefanywa mabadiliko mapya. Unaweza ukasoma article 11 inafafanua kwa undani juu ya matumizi. Sasa ile pale kuna bodi ya kusimamia vyombo hivi vya habari. Kwa hiyo nimependa uelewe kwa muktadha huo, lakini tutakuwa na MC Fani, tutakuwa na Doctorio Kipozeo. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyofahamu kwamba matumizi ya mtandao wa kijamii ya kila siku yana affect maisha yako. Kwa hivyo ni vyema sasa tukapata maoni kutoka kwa wadau tulionao mezani ili kujua kwamba ni nini hasa unaweza ukajifunza kutoka kwao. Karibu sana. Naam, shukrani sana shehe. Ni kweli kuna madhara makubwa juu ya social media, hasa kwa sisi vijana au kwa jamii inayotuzunguka sote kwa pamoja. Madhara hayo ni kwamba wengi huwa tunatumia social media kama vyanzo vibovu katika utafutaji. Yaani kwamba unakuta mtu baada ya kuposti kitu cha maana anatumia ile social media kuweka mambo ya ajabu, ambapo sisi hatuna huo muda wa kuangalia hivyo vitu vyako vya ajabu. Sisi lengo la kuwepo na social media ni kwamba tuweze kuelewa nini ambacho ulichokuwa nacho, tukusapoti kwa namna gani, tukuweke kwa yani tunakupush vipi katika social media yako. Naam. Sio, umenipata? Naam. Kwa hiyo wengi huwa wanatumia social media yani sio kwa kutupa ile kitu ambacho tunachokihitaji katika jamii. Yani kwamba kuna baadhi ya watu wanatumia social platforms katika kuonesha maudhui ambayo hayana tija kwa jamii. Exactly, yes. Na wengi wanakuwa ni watu wenye influence.
Kwa hiyo sasa ina maana watu hawa wanatumia hizi platform katika wanapata faida gani? Ni fedha wanakuwa wamelenga hasa au ni umaarufu? Nashukuru kwa nafasi adhimu kabisa ambayo naamini watazamaji wa The Eagle Empire watafaidika sana. Mimi niko pande zote mbili, kwamba mitandao ya kijamii ina faida lakini pia ina hasara. Kwa mfano tuangalie upande wa faida, upande wa mitandao ya kijamii. Jambo la kwanza kabisa, mitandao ya kijamii imekuwa ni chombo kizuri cha mawasiliano. Ni chombo kizuri na cha urahisi cha mawasiliano, haijalishi mtu yuko wapi katika ulimwengu, popote pale alipo. Kwa sababu wote mna mitandao ya kijamii, mnaweza mkafanya mawasiliano. Naam. Kama ni Instagram mtakutana DM, kama ni Facebook mtakutana Messenger na kadhalika. Kwa hiyo kwanza kabisa ni chombo kizuri cha mawasiliano na kwa urahisi zaidi. Hilo ni jambo la kwanza. Naam. Jambo la pili, mitandao ya kijamii imekuwa ni chombo kizuri cha elimu. Kwamba unaweza ukawa kuna kitu unahitaji kukifahamu, kuna kitu unahitaji kujifunza. Basi ukikiandika kwenye mitandao ya kijamii unakutana na watu ambao pengine wameshatoa elimu kama hiyo, wameposti maudhui yao yanayohusu jambo fulani. Sawa, ima la kiafya au la kibiashara. Manake unaona video zao, wanaelezea mambo ya afya, njia za kiafya, vipi utakuwa na afya bora, vipi utaimarika, vipi utaepukana na magonjwa. Kwa hiyo utafuatilia pengine labda masuala ya afya, pengine labda kuna magonjwa yanakusumbua. Sasa unaenda kwenye peji za wale ambao wametoa elimu kwamba kama una kisukari, kama una pressure na kadhalika. Kwa hiyo ni njia nzuri ya watu kuweza kupata elimu. Na tukija upande wa pili, upande wa madhara. Upande wa madhara ya mitandao ya kijamii, kwanza tunasema ni kisababisho kikubwa. Ni kisababisho kikubwa cha changamoto ya afya ya akili. Afya ya akili. Lakini pia msongo wa mawazo, depression, yani mtu anakuwa hayuko sawa. Kwa nini? Kwenye mitandao ya kijamii watu wana-upload maisha yao. Wengine wana-upload maisha yao halisi, wengine wanaposti maisha yao fake. Na ndio maana kuna usemi wanasema kwenye mitandao ya kijamii hakuna mtu mnyonge. Sasa mwenzangu na mimi anataka abato, anataka na yeye aforce awe kama hawa ambao wanawaona. Lakini anakuwa hana vigezo, hana uwezo wa kufanya yale. Kwa anajikuta anaumiza sana kichwa chake, anaforce, analazimisha. Huyu mtu matokeo yake anakuwa hayuko sawa. Imam. Lakini hapo naomba nikurudishe kwamba hapo kwa kusema kwamba watu wanapata elimu ya afya, yani mitandao ya kijamii imeibua madaktari wasio na vigezo. Wengi wanakuwa na mtu anakuambia kuchati usiku ni mwanzo wa kupata matatizo ya figo. Kulala, nadhani kuna huyo daktari, na kama hujamfahamu nadhani utamfahamu ukifuatilia kwa ndani. Watu wamekuwa wakiibua madaktari wasiokuwa na taaluma. Samahani kidogo nikukatishe. Ni kweli watu wa design hiyo wapo. Na huyo mtu unayemzungumzia ni rafiki yangu sana. Namfahamu. Na kama ningeendelea katika kuzungumzia madhara, manake ningefika katika kipengele hicho. Kwamba kwenye mitandao ya kijamii si tu madaktari, sio madaktari, yani kwenye mitandao ya kijamii kuna taaluma za uongo. Kuna habari za uongo. Kwa mtu anaweza akajinadi kwamba mimi ni mtu fulani, ninafanya kitu fulani na taaluma ya kitu fulani. Naam. Akachukua taarifa zinazohusiana na hiyo taaluma sehemu fulani, akaziandika pale au akakariri, akazielezea, watu akajenga imani. Na ndio utaona leo hii kuna watu wanauza dawa mpaka za 500,000. Anakwambia sijui ukitumia dawa hii inaongeza maumbile kwa mwanaume, itakufanya uwe imara. Ukimfuata inbobo, ukimuuliza bei anakwambia 300,000. Uwezi kuamini, watu wananunua, lakini baada ya kununua dawa hazina nguvu ya kufanya kazi. Kwa hiyo hiyo ni moja katika madhara ulichokizungumzia, kwamba kwenye mitandao ya kijamii kuna habari za uongo. Lakini tatizo lingine ambalo lipo kwenye mitandao ya kijamii ambalo ni moja katika tatizo kubwa sana,
ni kumomonyoa maadili. Mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili. Yeah. Napozungumzia mmomonyoko wa maadili nazungumzia kwamba uzuri unapokosekana au kitu kizuri kikikosekana, hata kibaya huonekana kizuri. Kwa maana hiyo ni watu wengi wako kwenye mitandao ya kijamii. Okay. Alafu ndanimwe kwenye mitandao ya kijamii kuna mambo mengi yasiyofaa. Kwa hiyo kuna muda watu wanahisi kama huu ndio mfumo wa maisha. Hii ndio lifestyle. Na kama mtu hatofanya hivyo maana yake anajiona atakuwa amepitwa na wakati. Kwa hiyo jamii day by day wanazidi kumomonyoka kimaadili. Asante. Sasa Sheikh Pozeo. Naam Sheikh. Bwana nadhani umemsikia MC Fani. Amejenga hoja zake, kafafanua kwa ndani. Wewe una maana gani kuhusu madhara yatokanayo na matumizi ya mitandao ya kijamii? Okay. Mimi nafikiri kwamba maoni yangu juu ya madhara ya social media katika jamii ni kwamba nilikuwa nafikiri kwamba serikali iingilie kati katika utoaji wa elimu juu ya social media. Umenipata sijui shehe? Ndio. Kwamba watu waweze kupewa elimu kwamba ni namna gani nzuri ya matumizi ya hivi social medias, kwamba watu tusio tunaanza kubadilisha sasa maadili. Sisi unajua Afrika tuna maadili mazuri, lakini tunajikuta sasa kulingana na hizi social media na tabia za watu tofauti tofauti. Unajua tumetofautiana tabia, kwa hiyo kila mtu anakuwa na tabia yake. Kwa hiyo ili social media kusiwepo na madhara kwetu sisi katika jamii, endapo tunapoenda kuingia kwenye social media yoyote ile, sawa? Nafikiri wangepewa elimu sana. Kama unavyofahamu kwamba mtandao ya kijamii hii pia imekuwa kama ofisi za baadhi ya influencers unaweza kusema. Na baadhi yao kukurejea wanatumia hii platform, wanapewa deals na makampuni makubwa, wanaingiza fedha nyingi. Lakini hao ndio waanzilishi wa matumizi ambayo sio sahihi na ndio wanaotoa taarifa hizi. Nakuta mtu anaenda labda kama mfano uliotoa. Hii unaimekaje? Watu wa deals wasiwape deals? Hao hizo kampuni zinazowapa watu kuwa influencer ambao wanatumia hizo platforms vibaya au itumike utaratibu upi? Mimi pengine labda nilijibu hilo kabla mzee Sheikh Pozeo hajajibu. Sawa bwana? Sawa. Nimelipenda hilo swali na nataka niliweke vizuri. Nitaliweka vizuri kwa sababu tunaweza tukawaharibia watu wengine biashara zao, tukawachafua wakati si wachafu. Jamani, iko hivi, mitandao ya kijamii ina faida na ina hasara. Ndio. Umenielewa vizuri? Sawa sawa. Sasa wewe kama hautaki mambo ya ovyo ovyo, kwa nini ukawafollow watu ambao wanafanya mambo ya ovyo ovyo? Wewe kama unataka kudili na mambo ya ustaarabu, ziko peji za wachungaji, ziko peji za mashehe, nenda kawafollow hao. Kwa sababu end of the day kama ulivyosema, hawa watu ambao tunawaona wanaposti vitu vya ovyo ovyo kwa tafsiri zetu, ndio misingi ya wao kupiga pesa. Na ukitaka kujua kama wako sahihi, kwa nini utakuta mtu wewe unasema na posti vitu vya ovyo, lakini kuna taasisi au kuna makampuni wanaenda wanampa deals, anakuwa balozi lakini shehe, sasa unapewaje deal unatuonesha content yako ya kutoa haja? Sasa wewe ngoja nikwambie. Unatuelimisha nini sisi shehe? Kwenye kutoa haja, ngoja sasa kwa mfano. Kama mtu ameposti anatoa haja. Sawa. Swali. Hakuna makampuni ambayo yanauza au yanatengeneza vyoo? Sawa, anaweza kapata dili za kutengeneza vyoo. Sasa sawa, kama sinki. Au wewe unasemaje? Mimi natowaza msingi wa swali ilikuwa ni kwamba ngoja kwanza shehe. Wewe shehe samani, unatoa content, mtu anatoa haja. Sawa? Na sinki ni vitu viwili tofauti. Ni vyema ushike sinki bwana, mimi sinki yangu nzuri, ukinya unapata AC, ukitoa haja unapata AC hivi na hapa, unajua? Sikiliza. Sio kutoa content ya aina hiyo. Kumradhi. Msingi wa hoja hizi mimi nilikuwa nataka tujadili kwamba tunaweza tukatumia mtandao wa kijamii kutengeneza ajira. Tunaweza kutumia mtandao wa kijamii kuzalisha fedha.
self branding, talents appraisal, kukuza vipaji, kukuza sanaa, kukuza michezo. Lakini mitandao ya kijamii pia isipoangalia vizuri, na ndio maana bunge letu la Jamhuri limeundia sheria matumizi ya vyombo vya mitandao, na ndio hizo sheria nazozirejea, ndio Electronics and Postal Communication Act ya mwaka 2010 na marekebisho yake 2022, lakini Media Services Act ya sheria ya mwaka 2016 na iliyofanywa marejeo maboresho 2023 na 24. Ukisoma ibara ya 11 na vifungu vyake vyote inafafanua matumizi sahihi ya hii mitandao. Kwa hiyo mtu kama ambavyo umesema, serikali inapaswa kukumbusha elimu au kurejesha elimu. At least kabla hujapata nafasi kuwepo labda kuna guide ambayo inakupa nafasi ya kujifunza. Sikiliza dokta. Wanakeuka sheria. Nisikilize MC. Na kama wanakiuka sheria, ngoja kwanza Sheikh Pozeo. Kama wanakiuka sheria kama mnavyosema, si kuna ibara ya ngapi sheria zimeundwa na kadhalika. Mpaka sasa hivi ukifanya tathmini, unadhani ni watu wangapi wamewajibishwa kwa mujibu wa sheria? Ni watu wangapi wamechukuliwa hatua? Jamani, nisikilizeni niwaambie. Nisikilize. Mimi ninachoweza kusema ni hiki kifuatacho. Tuwaache watu watumie mitandao ya kijamii, lakini tuwape angalizo. Moja ya angalizo ambalo mimi naweza nikatumia nafasi hii kuwapa watu wa mitandao ya kijamii. Na hapa tukizungumzia watu wanaotumia mitandao ya kijamii, nazungumzia katika makundi haya mawili. Kuna watu ambao wanaposti kwa ajili ya kupata followers na tension kwa ajili ya biashara zao, na kuna wale ambao ni wafuatiliaji, wazee wa kuscroll. Yani akiinama kwenye simu yuko radhi atumia hata masaa 3. Jamani, ninachotaka kusema ni kwamba kuna changamoto ya kiafya kwa watumiaji sana wa mitandao ya kijamii. Na kwenye changamoto ya kiafya hapa nazungumzia swala zima la kukosa usingizi. Kwa sababu mtu anacheza na simu, anapita huku YouTube, anatoka anaenda Insta, anatoka TikTok, anatoka anaenda Facebook, anazurula mpaka saa 9 usiku. Anakosa kupumzisha kiwiliwili chake, kupumzisha ublangata wake, akili yake, kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Na asubuhi mapema ameamka kwenda kwenye mishemishe. Kwa hiyo anaweza akapata changamoto za kiafya kwa sababu ya kuto kupata muda mzuri wa kulala. Hapo tunaweza tukawa pamoja, lakini tusiwalimiti watu katika kutafuta maokoto. Mimi nafikiri MC, hapo serikali inabidi ihamasishe masuala mazuri ya matumizi ya social media. Wapo waliochukuliwa bila kuwataja, wapo ambao tayari sheria waliwahi kuonana na mkono wa sheria kuhusu matumizi yasiyo rasmi au yasiyo sahihi. Kama nani? Nadhani ndugu, tunaweza tukamwachia assignment mtazamaji wetu akafuatilia kwa ndani ni watu gani waliochukuliwa, ni mastaa gani au ni influencers gani walishochukuliwa hatua. Sisi sio msingi wa mada yetu ya leo. Madhara yetu ya kimtandao, madhara ya matumizi mabaya ya mtandao, kwanza yamesababisha uvivu makazini. Ndio. Bana, nimewahi kusikia mmoja ya jamaa wangu analalamika kwamba kwenye duka lake binti wake wa kazi au mfanyakazi wake ni mara nyingi sana amekuwa akiangalia kwenye kamera, anamuona anachezea simu. Paka kuna muda anaingia Insta live. Mteja anafika kwenye kupewa huduma, mtu yuko Insta live anamalizia kuelezea, ndo anamsikiza mteja. Anamalizia kuelezea anachokielezea, maana ana audience naye, ana mashabiki. Mteja anakuja anakuta ofisi inajiendesha kinyume na sera. Ni kweli. Je, sasa mtu mazingira kama hayo, huoni kwamba social media zimeweza kurudisha nyuma baadhi ya uzalishaji? Imagine mtu hospitalini, labda ni mtu wa huduma, ni daktari. Daktari siku hizi anaingia live Insta. Kweli wapo. Ana mashabiki. Anaingia live, anahutubia na watu wake wanaomfuatilia. Muda huo kuna watu wako emergency room wanataka huduma. Kwa hiyo mitandao ya kijamii hatusemi isitumike, lakini ni usahihi upi hasa watumiaji wanatakiwa kujikita? Kwa sababu ukiangalia achana na masuala ya sheria tu peke yake, ukiangalia hata masuala ya kizalishaji yameshuka. Leo hii watu sasa wamekuwa na uwezo wa kuinterrupt na kutrick accounts, wakaweza kupata siri au privacy yako
sababu kuna account zinakuwa hacked. Zamani ulikuwa huwezi kumhack mtu. Sidhani kama kuna Instagram au kuna accounts za kimtandao ambazo mtu anaweza hack akapata access ya taarifa zako. Ulikuwa unaonekana ni barua, ni posta. Zamani. Zamani kidogo. Unadhani kwa nini zamani ilikuwa hakuna mtu anaweza kuhack account ya mtu, si ndio? Ndio. Lakini kwa nini sasa hivi watu wanahack account za watu wengine? Au kimzidi kibiashara sana anakuhack. Sasa mimi nimekuuliza wewe, lakini nitalijibu mimi. Ndio. Sawa Jamani, lazima tukubaliane na maendeleo ya kidunia. Okay. Lazima tukubaliane na mabadiliko ya kitabia dunia. Zamani hapakuwa nao wataalamu, hapakuwa na huo mwamko, hapakuwa na wasomi wengi IT ambao wana uweledi, wana ujuzi wa hayo mambo. Lakini sasa hivi wasomi ni wengi. Kwa pia hata mwamko wa mitandao ya kijamii na lifestyle ya mitandao ya kijamii ni kwa sababu iko katika wakati wake. Ndio maana nikasema hivi, ni wajibu wa nani? Tusitupie lawama serikali. Okay. Kwa sababu gani tusitupie lawama serikali? Serikali kuna vitu inaweza kuvidhibiti, kuna vitu serikali haiwezi kuvidhibiti. Mfano, mtu ana simu yake yuko chumbani. Okay. Ana bando lake. Okay. Ana kila kitu chake. Utaweza kumlimiti vipi huyu mtu asiposti kile anachokitaka? Na wakati huo huo waliomfollow kwenye mtandao wake wa kijamii wanapendezwa, wanafurahishwa na yale anayoyaposti. Na mafanikio, sehemu ya mafanikio yake yanatokana humo kwenye hayo anayoyaposti. Kwa lazima tukubali kwamba tuko katika kipindi cha mabadiliko, bali kila mmoja achague upande. Kila mmoja achague upande. Mimi naweza nikasema hata ukiangalia miaka ya nyuma sisi mashehe ulikuwa uwezo ukamkuta shehe yuko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini leo hii mashehe wako TikTok, mashehe wako Instagram, mashehe wako YouTube, wanafanya mambo yao na huko wanapiga pesa. Kwa hata kama shehe ilikuwa haimlazimu kusema, haimlazimu kutoa elimu, itabidi aseme kwa sababu anajua nikisema haya mawaidha yakipostiwa kwenye mitandao yangu ya kijamii napata pesa mimi. Hivi ni ushamba kuchukua taarifa zako private na kuleta mtandaoni. Mfano wa mtu labda unajaribu unajua hizi dance sasa hivi nasema hasa dada zetu wamekuwa wakitumia mfumo huu pia kujiuza. Ni lazima tuseme, tuliweke wazi kwa sababu tunatumia uhuru wa maoni unaopata kikatiba kutoa maoni yetu. Mtu unaona bisa anasema hii ni ana t-shirt anayoiuza, lakini unatogeuziwa ni mgongo na sehemu fulani za chini ya kiuno zinachezeshwa. Msingi wa matumizi ya mtandao pia ni sehemu ya watu kutengeneza biashara ya ngono. Hapana. Hapana, takupinga tena na kupinga kwa maelezo yafuatayo. Mtu anauza mahindi huko anakugeuzia ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kitu. Umesikia bwana? Sheikh Pozo unisikize nikwambie. Sawa MC. Jamani, wewe unashangaa mahindi mtu amegeuza mgongo. Lakini kuna kampuni inauza matairi. Kampuni labda inauza matairi ya magari. Nisikilize nimalize. Unataka kuniambia mgongo na matairi yanahusiana nani? Ndio nataka. Kuna matairi nyuma. Ndio nakuja hapo. Hawa watu wanaofanya biashara au wadada wanaoyafanya haya wanaitumia fursa vizuri. Okay. Kutangaza. Wanatumia fursa vizuri kivipi? Kivipi? Lazima tukubaliane kwamba mwanamke ni pambo. Ni ua tuseme. Umeongezea. Asante. Mwanamke ni ua. Mwanamke ni kiburudisho. Tuko pamoja? Ndio. Kwa hiyo hata kama mtu anauza mahindi akageuka mwanamke ana shepu, mahindi na shepu vinaingilianaje? Yes. Ni mahindi yameambatanishwa na pambo. Pambo gani? Sio maua yale maua ya kushika au sio chakula kizuri. Ni mwanamke ambaye anaingia katika nini? Pambo. Kwa jamani, tusiwalaumu watu wakati ndio maumbile ya dunia. Ndio hali tulionayo sasa hivi. Kwa nini tufanye? Kinachotakiwa kufanyika hapa sasa hivi, kupanga ni kuchagua. Wale ambao wananufaika na mitandao ya kijamii tuwaache wanufaike. Wewe ukiona hata wanufaike hata kama wanatengeneza msingi wa mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili kivipi?
watu wanatumia mitandao ya kijamii, Ehe. wana publicize taarifa zisizo rasmi, zisizokubalika, kinyume na utamaduni wetu. Hata sheria, kinyume na utaratibu wetu. Ehe. Kinyume na tamaduni zetu. Ehe. Tuwaache eti kwa sababu wanaingiza fedha? Sasa hizi taarifa ambazo ziko kinyume na maadili yetu, maadili gani? Naamini shehe unafahamu kabisa kwamba Hivi unajua yanayofanyika leo yamefanyika tangu miaka ya nyuma. ni sahihi, endelee. Isipokuwa Kama yalikuwa tulikosea hayadhihiriki. Ili kwa sababu hakukuwa na platform ya kuyadhihirisha. Subiri. Leo hii ngoja. Tukikosea jana tunalazimika kukosea leo. Sasa msingi ushajengwa. Umenielewa vizuri? Sasa hivi likitokea tukio, mtu ana simu yake anarekodi. Lakini miaka ya nyuma hakukuwa na access ya simu. Sawa. Kwa matukio yalikuwa yanafanyika lakini hayadhihiriki. Sasa leo hii simu zipo. Na taambieni kitu. Kuna watu wamepata misaada kwa sababu ya kudhihirishwa yale ambayo yalikuwa yamefichikana juu yao. Okay. Watu wakayagundua, wakawapatia msaada. Sawa? Mtu labda wafanyakazi wa ndani unaona wananyanyaswa, wanateswa. Tumeona hata juzi hapa, sawa? Mama yetu huyu kiongozi huyu Mama Gwajima huyu, mama yetu anafanya kazi kweli, anachukua hatua, lakini taarifa anazipata wapi? Sio kwamba wafanyakazi wa ndani wameanza kuteswa leo. Wameanza kuteswa tangu wapi zamani? Turejee kwenye msingi wa matumizi yasiyo ya kimaadili. Hayo ni matumizi mazuri mtandao. Turejee katika mfano kwamba mtu anauza mahindi, nafaka. Ndio. Anasimama amevaa kinyume na maadili. Nataka nitumie sasa kuvaa kinyume na maadili. Nadhani unanielewa. Nguo fupi ambayo inaonesha nini? Kutokuwa na nguo ya ndani. Amegeuzia mgongo kwenye kamera. Mahindi yanaonyeshwa 25% ya tangazo. 75% ni yeye mwenyewe. Ubunifu wa biashara. Ubunifu Sio ubunifu wa kibiashara. Ubunifu unachukua 75% ya tangazo kuliko bidhaa. Ubunifu ni katika nyenzo kubwa. Ya kuipublish biashara, ya kuifanya biashara ipendwe. Umeelewa vizuri? Ukiwa ni mfanyabiashara una ubunifu kidogo, wewe utafeli. Lakini kama ukiwa ni sasa watu wanatumia fursa. Mimi nataka niulize kitu. Kwa hiyo kama alivyosema shehe hapa kwamba wanawake walivyovaa ni kwamba mtu yule anavyokuja kutangaza ile biashara au anakitamani kile kitu itamaanisha itamfanya yeye avutiwe na yule dada ili aende kununua zile nafaka. Sasa si binti mzuri anakula mahindi. Psychological unapoangalia ujasiriamali inatakiwa uangalie misingi ya engo zote 4. Kuna psychological approach, kuna psychological approach, kuna sociological approach na kuna environmental approach. Sasa mjasiriamali anapokuwa anatumia psychologically, mimi napokuona unauza nafaka na 75% ni mwili wako umeonekana kwenye maudhui, mimi naelewa psychologically kwamba hapo kitu kinachofanyika sio biashara ya mahindi. Na naomba nirejee, ukiangalia labda kwenye sociology approach ya ujasiriamali, kuna mtu anaitwa David Mark Clayton, something like MC something, David something, nimesahau kidogo, ni sociologist. Approach yake ameelezea kwamba mjasiriamali anatakiwa atumie influence ya environment alionayo na background yake kudetermine aina ya biashara anayoifanya. Huyu mtu kimuuliza nitajie watu 5 ambao ni role models wako, atakutajia watu ambao utakuwa unashika kichwa. Haiwezi kutajia mfanyabiashara hata mmoja, kwa sababu hakuna biashara, kampuni zenye mauzo makubwa hazifanyi hivyo matangazo. Hapo Coca-Cola, Pepsi, Vodacom, Airtel, hizi kampuni sijawahi kuona zinatumia mfumo wa matangazo. Na ndizo zenye mauzo makubwa. Wa piskali. Sio piskali. Kugeuza yani kutumia matangazo yaliyoko chini ya maadili au yasiyokuwa na maadili. Sijawahi kuona, na Apple haitumia hata mdada, inaonyesha tunda tu. Naona mauzo makubwa. Nitajie mtu
Nitajie kampuni yenye mauzo makubwa inayotumia mfumo huo wa kugeuza migongo. Labda mimi kwa kumalizia, sawa bwana kwa kumalizia hoja zangu, pointi zangu, mimi niseme kwamba mitandao ya kijamii ni chanzo cha mapato. Basi tuitumie vizuri. Okay. Tuitumie vizuri kwa mujibu wa kazi zetu, kwa mujibu wa biashara zetu. Sawa. Kila mmoja kwa mujibu wa kazi yake, kwa mujibu wa biashara yake, atumie mtandao wa kijamii vizuri. Lakini pia kwa sisi ambao tunawafollow watu ambao wapo kwenye mitandao ya kijamii, tujiangalizie kategori zetu ambazo tunataka kuzifuatilia. Okay. Usimfollow mtu ambaye ana mambo usiyoyapenda. Ukimfollow mtu ambaye ana mambo usiyoyapenda, it means utaweza kuona mambo yake huku uyapendi, usimfollow. Na je, yakitrendi? Yakitrendi una hiari kwenye platform yangu. Una hiari Ya una scroll, hamna aliyekufunga macho. Una scroll unapita. Umeelewa vizuri Na mimi nafikiri sasa mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa usikivu wako na umakini kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Gahawani. Hapa ni soga, vichekesho, lakini pia tunapata nafasi ya kupata elimu. Msingi wa kipindi hiki umefikia tamati mpaka pale tutakapokutana kwa awamu nyingine. Mimi naitwa Jem na tutaendelea kutoa elimu, kutoa vipindi vyenye burudani na zaidi tutaleta tija, ufanisi, uwazi na uwajibikaji katika jamii yetu. Asanteni sana na karibuni. Gahawani kila Jumatano na Jumamosi kwenye channel ya The Eagle Empire TV. Subscribe, like, share and comment. Karibu tuzungumze kijiweni mdao. Jo tuzungumze kijiweni wewe.